Niko hapa na mama Martha Wangari Karua. Asante. Kitengela oye. Kitengela oye. Asanteni kwa kujitokeza kutusikiliza. Mimi naunga baba mkono. Gharama ya maisha iko wapi? Lazima iwe agenda namba moja kwa hiyo mazungumzo. Mambo ya electro justice lazima iwe ndani. Maisha ya Wakenya lazima ishughulikiwe na ile pesa tunatoa kama kodi. Hatuwezi kaa kitako, wachache wakule kodi yetu, watoto wetu wakihangaika bila fees. Sisi tunataka kuambia wale walinyakua madaraka kinguvu ya kwamba Wakenya hawataogopa kuitisha haki yao. Hata waue watu, huwezi ukaua watu milioni hamsini. Hatutaogopa. Mbeberu aliua Wakenya, hatukuogopa. Hata hawa, endelea na hiyo kazi ya kuua watu, lakini hatutaogopa. Na utakuja kulipa, sababu katiba inasema uheshimu maisha ya kila mtu. Sisi tunamwambia tumejikaza. Mtajikaza nyinyi? Muko tayari? Hata sisi tuko tayari. Tutajitolea ndivyo zote tuweze kufaulu. Na sababu mnasema ni maandamano, basi tuimbe ya maandamano. Wakenya msilale, lale, lale. Wakenya msilale, bado maandamano. No, maandamano. Tubadilishe. Tubadilishe do maandamano, maandamano, maandamano. Bado maandamano, maandamano, maandamano. Bado maandamano. Sasa jambo la mwisho. Niliona mwingine akisema ati haikuwa maandamano, eti tuliharibu mali na tuliiba. Mimi nataka, hello, mimi nataka kukuambia, wananchi walikuwa na amani mpaka polisi wakaleta fujo. Ni kweli au si kweli? Kama una hakika iko mali ya watu tulivunja, wachana na hawa wananchi kujia Raila, mimi na wenzetu. Kama hautatukujia, wewe funga domo, uache kudanganya watu. Wananchi wapendwa, mujikaze, hii ni wakati mbaya, lakini tukiungana, haki itapatikana. Asanteni sana. Kitengela oye! Kitengela oye! Unajua Kitengela ni Kenya kwa sababu hapa kuna Wakikuyu, Wamasai, Wajaruo na kabila yote. Lakini kuna mtu mmoja kutoka kwetu nyumbani ambaye ameanza kunyamba Kenya. Anaitwa Gashieda. Gachagu akifungua mdomo ni kupiganisha Wakikuyu na kabila zile zingine. Kasi yake ni kuongea mambo ya mzee Raila Odinga na kutisha viongozi wale wengine. Kwa niamba ya Wakikuyu, mimi nataka kumuambia ya kwamba sisi Wakikuyu tunaheshimu mzee na tunaheshimu kabila zingine zote. Iyo Gashagu anasema, iyo ni mambo yake. Maandamano ilifanyika, akasema hataki maandamano. Mazungumzo ikakuja, akasema hiyo mazungumzo haitaki, hakuna mahali inaelekea. Tunataka kumwambia kwamba yeye hiyo mazungumzo ikikwama kidogo, kama vile mmesema, tutarudi kwa maandamano. Na shida yake kubwa, nielezee wa Kenya
shida kubwa ya Gashieda kwa mazungumzo hata siya Laira. Shida yake kubwa ni hiyo cheo cha Prime Cabinet Secretary. Mashidano yake na Musalia anatuletea makasiriko juu ya hiyo. Aambiwa ya kwamba hiyo ni wao wamereta, sio sisi. Sawa sawa. Na ya mwisho nikasema, Baba Raila Odinga, hii kishindikana kabisa, ikishindikana kabisa, hata bila maandamano, hii Kenya kama ni agashagwa na watu wachache, kwa sababu walisema hii ni kampuni, basi tukatane Kenya, sisi tuwe na Kenya yetu.